Wallace Karia ajipata matatizoni baada ya Ikulu Chamwino kumstopisha kugombea kiti cha TFF. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na tafadhali kumbuka kusubscribe. Katika kile kinachoonekana kuwa ni ukurasa mpya wa soka la Tanzania, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia atagombea tena nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao wa TFF. Uamuzi umetokana na kikao maalum kilichofanyika jana Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, kikihusisha viongozi wa vilabu vikubwa nchini kama Yanga na Simba pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali. Kikao hicho kimekuwa ni sehemu ya juhudi za maridhiano na kutafuta mwafaka juu ya mvutano ulioibuka kati ya vilabu hivyo na viongozi wa TFF. Na katika kikao hicho, moja ya hoja kuu iliyowasilishwa na upande wa Yanga ni wito wa kujiuzulu kwa viongozi wakuu wa TFF akiwemo Rais Wallace Karia na Katibu Mkuu wa TFF Kidao Wilfred. Yanga walieleza kuwa hawana imani na viongozi hao kutokana na kile walichokiita ni udhibiti usio wa haki wa mwenendo wa soka nchini. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa hekima ilitumika katika kufikia mwafaka wa muda. Viongozi wa serikali waliwasihi viongozi wa Yanga kusitisha msimamo huo kwa sasa, kwa maelewano kwamba Wallace Karia hatagombea tena nafasi yoyote ndani ya TFF na vilevile hatateuliwa wala kuajiriwa katika nafasi nyingine yoyote ndani ya shirikisho hilo la mpira wa miguu. Msimamo huu unaashiria mabadiliko makubwa katika uongozi wa TFF kuelekea uchaguzi ujao wa shirikisho hilo. Kwa muda mrefu kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau wa soka kuhusu namna shirikisho hilo lilivyoendeshwa, ikiwemo madai ya upendeleo, kukosekana kwa wazi na mvutano wa mara kwa mara kati ya TFF na vilabu vikubwa vya ligi kuu. Karia ambaye alichaguliwa kwa rais wa TFF kwa mara ya kwanza mwaka 2017 na kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili mwaka 2021, sasa anaelekea ukingoni mwa uongozi wake. Uamuzi wake wa kutogombea tena unaweza kufungua ukurasa mpya kwa mwelekeo wa TFF, hasa iwapo utaleta mabadiliko ya msingi yanayotajwa ama yanayotarajiwa na wadau wa soka nchini. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwenye uchaguzi mkuu wa TFF unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu, huku wadau wengi wakisubiri kuona ni nani atachukua mikoba ya uongozi wa juu wa shirikisho hilo na kuleta ufanisi mpya katika maendeleo ya soka la Tanzania.